babu kuna michezo mingine sio wifi yani ni bora uwe mchapa sio nini shababu ah kama sema hivi baba lini sijawahi kukutana dili kama lini sijawahi kuna kawaida sana ni wadogo mpaka leo wanaoza afu mbaya zaidi kapelekwa mtiama abi aya awe menizo abi kukubutiama. Toa begi lo. Toa pochi. Au mtaa sisi ndio kiboko. Yaani watu kama wale wao tunaonyesha dakika mbili tu. Haya na nini? Simu kumbe walichukua? Hey. Umeelewa? Hapana sio. Sijali. Waiti. Wewe no. Haida. Wameniumiza unajua? Hamna, nimewaumiza. Niwapige unajua?